Jemuda kadi kamu ira. Eh? Do nemu doa. Ko. Itoa kadi kemo yo horo. Tumeenda pale tumekuta amejenga maternity mzuri na vitanda safi 100. Nimeambiwa pale Kirinyaga iko ingine. Pale Kibebe ameweka ingine. Pale Gariama ameweka ingine. Wapi watoto wote ya Kirinyaga? Siego siana. Eh? Rais wetu. Hapa Kirinyaga. Hapa Kirinyaga. Na hii mlima Kenya kaunti zetu 11. Tulipangiwa jama. Tulipangiwa ile pombe yote sumu ikaletwa hapa. Ile bangi baya ikaletwa wapi? Kweli ama uongo? Sasa vijana wetu wale wako na nguvu tegemeo letu. Wale wengi wanakunywa wanalala kwa mtaro. Wale wengine wameoa juzi kuliko kulala juu ya kitanda wanalala chini. Sasa governor, tumeanza kusaidiana na wewe kumaliza pombe hapa ndio tupate watoto, tupate baraka. Mumefurahia ile kazi inaendelea kufikana na pombe? Imepungua haijapungua? Lakini bado. Bado. Mimi nataka rais nitangazie hao watu county commissioners chief ukiwa hapa kama mkubwa wetu. Kwa sababu wewe umesema hutaki inchi ya walevi. Wewe mambo ya pombe hutaki. Hata ile bar ilikuwa state house ulifunga. Sasa serikali yetu imeamua. Wapi machief wetu na county commissioners? Simameni tu rais aone nyinyi. Simameni machief, assistant county commissioner, hii watu ya kofia ile nilikuwa nafaa zamani. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukue na pombe. Lazima moja aondoke. Na kwa sababu pombe haina akili hawezi amua, mwenye kuamua ni nani? Si ni chief? So hao machief, kwa sababu nyinyi ni marafiki yenu, yangu. Na mnajua mimi nilikuwa na uniform yenu. Na mimi nampenda na mheshimu. Mimi nataka nimuibie kasiri kidogo tu rais akiwa hapa. Muende nyumbani ufanye kamkutano kidogo na mama na watoto. Ndio uambie mama na watoto kama unataka kuendelea na kazi ama unataka kwenda nyumba. Kwa sababu hatuwezi kubali. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko hao machifu wanajua. Kweli ama uongo? Pahali yote bangi inauzwa hao machifu wanajua. Rais, ukisikia hiyo makofi hiyo ndio ukweli. Na sasa kaeni chini machifu. The decision is yours. You can make it today or tomorrow or when you want. But in the next 10 days, tutauliza report. Wewe utakuwa umeamua what you want to do. Na sisi tunasema, si tumelaliwa hapa na bangi sana. Si tumelaliwa na bangi. Huyu tata wenu ametukosea. Ametukosea sana. Kwa sababu anatukosea heshima. Na kutudharau. Sasa, akitembea hapa, ile mtu mwanaandamana na yeye ni ile mtu anaitwa Wajakoya alisema watu wakuze bangi na wakunywe bangi. Sasa ukija hapa katika Kirinyaga na Wajakoya, si hiyo ni kututusi? Huyu mtu alitangaza mchana ati watu wakuze bangi, bangi ni nzuri. Wewe unasema ni kiongozi katika mlima Kenya. Yule mtu mnatembea na yeye ni yule alisema ati bangi ni nzuri. Na hapa tuko na shida ya vijana. Lakini nimepima juzi, unajua your excellency, sikuwa nimeelewa. Kwa nini viongozi tunaheshimu ambaye ni watu tumeona miaka mingi
Sijui ni kasumba gani wanafaa sufuria kwa kichwa. Lakini tumekuja kuelewa. Kama wewe unatembea na wajakoya, utakosa kuvaa sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo, Your Excellency, Rais wetu William Ruto, mimi nataka nimtetee governor na hao watu ya Kirinyaga. Unajua pale katika serikali yetu, mimi ndio niko na kitabu ya ile maneno ya shares. Na I want to confirm Your Excellency, in your government, the people of Kirinyaga and their governor and the leadership, they have very big margin of shares, and not just ordinary, but preferential shares. Kwa hivyo, Your Excellency, hii watu wakisaidika kwa serikali yako ni haki yao. Na rais ile yote governor ameomba si mingi, kwa sababu pia walikusaidia. And Your Excellency, watu ya Kirinyaga ni watu ya maajabu. Mimi nilikuwa naangalia